Babu eu. Halo, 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 halo. Babu eu. Babu eu não resiste a ser meu amigo no Puccini. Babu eu. Babu eu. Quem foi que não arrumou Mike? Babu eu. Tabu nyingi. Sasa tumerudi hapa tumeishia mara nne. Tuweke ya mwisho. Tabu lele. La! Kwanza kabisa awali ya yote, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kuhakikisha leo tumeanza hamasa yetu hapa Kariakoo. Ni mara yetu ya kwanza kabisa kuanzia msimu uliopita tumefungua hamasa zetu za michezo ya kimataifa hapa Kariakoo. Hii ni mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti wa Pari ya Yaya Gerezani. Mwenyekiti kwa hapa. Mwenyekiti kwa hapa. Tulimwambia Kariakoo pale kwa nafasi kweli ya sisi kuja, akatuambia kwenye ardhi hii ya mama Kizimkazi, Yanga kokote pale na nafasi. Tungeshindwa hapa, tungeenda kufanyia hata pale kituo cha polisi, tungefanya pale anasaidia. Tungeshindwa pale kituo cha polisi, kuna jengo pale alina mwenyewe, tungeenda kufanya anasaidia. Kwenye ardhi hii, popote pale ambako Yanga wanataka jambo lao, hakuna wa kuwazuia. Na huu ndio ujumbe ambao tumewaambia ndugu zetu wachambuzi wa nchi hii. Toka Yanga tumepangwa Mamelodi, wao wanachokijua ni mambo mazuri tu ya Mamelodi. Wanachokijua wao ni wachezaji tu wa Mamelodi. Sasa tumewaambia wao kapao ni moja na Mamelodi. Tutakachowafanya Mamelodi Jumamosi na wao kinawahusu. Ujumbe wa Jumamosi ni kwa wote ambao hawaamini katika Yanga. Sisi tunakwenda kuwaaminisha kwamba sisi ni wakubwa mno. Wakubwa mno kutishiwa na timu kama Mamelodi. Tushavuka hizo levo. Na uzuri mwaka huu kuna utulivu. Miaka ya nyuma wangekuwa wanakuja Mamelodi, wangepata mashoga wengi sana wa kuwaeleza habari zetu. Lakini msimu huu kila wakitikisika wanakumbuka Tabu lele, wanafunga midomo yao, sisi tunafanya mambo yetu. Tabu lele! Tabu lele! Afrika inajua Tanzania mechi kubwa ni lini? Jumamosi! Afrika inajua Tanzania mechi kubwa ni lini? Jumamosi! Sasa rais wa Yanga akaniambia tufanye hamasa Jumanne, Jumatano, Alhamisi mwisho. Angalau tuache Ijumaa wajulikane kama wamo. Angalau watu wajue kama wamo na yana mechi, maana hamna la kujadiliwa. Afrika nzima inazungumza mechi ya Yanga na nani? Mamelodi. Hiyo ndio mechi kubwa, maana yake sisi ni wakubwa katika madaraja haya. Tupigie makofi. Sasa mwenyezi wetu kuonyesha una mahaba makubwa na sisi wanachama wake, mechi kwa ukubwa wake wangeweza kukusanya pesa ndefu kweli ya kiingilio, lakini wakasema hii mechi inachezwa usiku. Hii mechi inachezwa usiku saa tatu inaisha saa tano. Wakati huo usafiri wa umma kwa maana daladala nyingi zitakuwa zimeshakwenda kulala. Hiyo 5000 ya kiingilio ambayo atatumchajishe mwananchi, tumwache aitumie kwenye usafiri wa kurudi nyumbani kwake. Namba mbili, mwongozi ukasema Jumamosi ndio mkesha wa sikukuu ya wapi? Pasaka. Sahizi familia nyingi vichwa vinauma, watoto watakula nini, watoto watavaa nini kwenye sikukuu ya Pasaka? Uongo kweli? Uongo kweli? Viongozi wakasema hii 5000 hii acha wazazi wakaongezee kwenye bajeti ya supu nyumbani, watoto wafurahi Jumapili. Wakakubaliana sisi ambao tunatumia 5000 kwenda uwanjani Jumamosi
tutumie miguu yetu tutuje, hakuna kiingilio mzunguko. Miguu sisi wananchi twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tukienda kuwa support wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Na wakati tunajadiliana hii mechi tumpe mchezaji gani, akanyoosha kidole mtoto wa Kizimkazi Mudathir Yao, akasema hiyo shughuli ni kwa mimi. Muda akasema hiyo shughuli ni kwa nani? Muda na Wamudu. Akasema huu ndo muda wangu na ndio muda wetu Yanga kwenda wapi? Nusu fainali. Nchi hii toka imeanza kucheza mchuano wa kimataifa, Yanga mwaka jana kwenye kikwazo cha robo tulikivuka tukaenda mpaka wapi? Msimu huu watani zetu kwa miaka minne wamekuwa wanakwamia hapa kwenye robo. Tukawaambia salamu rahisi tu, nchi hii mkubwa ni nani? Tutawaonyesha namna ya kuvuka robo kwenda nusu fainali. Miaka yote wanakwenda huko, hakuna mkubwa wa kuwaongoza. Mwaka huu wakubwa tumefika na tutawaongoza namna ya kuvuka hapo kwenda nusu fainali. Tutavuka bila kuchoma uwanja wa mtu yoyote moto. Tutavuka bila kung'oa nyasi uwanja wowote ule. Tutavuka kwa mbungi kupigwa ya viwango vya juu. Tuliwaambia wale Waarabu wa Belzdad, mmetamba pande zenu za Uarabuni, mkija kwa Mkapa mtapigana. Hawakupigana? Walipigana. Hawakupigana? Walipigana. Tunawaambia na hawa Mamelodi, ambao wachambuzi wanaona kama ndo Brazili, kuna pande watatamba, sio pande ambazo Yanga tupo. Sisi mahala ambako tupo kwenye ardhi hii ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, hakuna wa kututambia hapa Benjamin Mkapa. Jumamosi kila mwana Yanga atoke nyumbani kwa kujiamini asilimia mia moja, aje Benjamin Mkapa kwa furaha kubwa, akijua tunakwenda kupata ushindi mnono kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Na tumeambia kama hawatakaa vizuri, kama hawatakaa vizuri, mnara ambao tuliudhamiria ukakwama kidogo kwa Belzdad, tutawapandisha kwao. Ule mnara ambao tutakusimamisha Afrika ijue ulikwama kidogo, wasipokaa vizuri utapanda kwao, na hatutanii swala kupandisha mnara, hatutanii swala la mnara kupanda, tufanyeje? Hatutanii. Kama kuna mtu yoyote anaamini Yanga tunatania kwenye mnara, yuko hapa ahesabu haya majengo, jengo la 20 akawaulize, Yanga wanatania wakisema wanapandisha mnara? Hesabu tu haya majengo, jengo la 20 ukifika akawaulize, Yanga wakisema wanapandisha mnara wanatania au kweli? Watawaambia habari zetu. Mimi niwaombe wana Yanga, hapa Kariakoo ndio klabu yenu ilipo hapa. Kwa wingi wenu wa hapa tunawahitaji Benjamin Mkapa Jumamosi. Tunakuja. Kiingilio tumewaambia ni bure mzunguko, na mageti yatakuwa wazi asubuhi. Tunakuja. Jioni mapema Benjamin Mkapa Jumamosi. Tunakuja. Tutafikiri wote mule ndani na baku tutakuwa wote mule ndani. Hiyo laini tu wa Mkapa. Kazi yetu ni moja Jumamosi, kuhakikisha tunaishangilia timu yetu inakwenda nusu fainali. Kabwe! Kabwe! Kama unakuja Benjamin Mkapa Jumamosi, mikono juu. Kama unakuja Benjamin Mkapa Jumamosi, mikono juu. Naona pale nyuma kuna jezi nyekundu na furaha. Unakuja nayo? Unakuja? Anakuja nayo. Je, pate burudani? Yuko mtani wetu pale anafurahia. Je, kwa Mkapa Jumamosi upate burudani ndugu wangu. Ndugu wangu, la mwisho kwenu wananchi, usalama wetu, usalama wetu unaanzia wapi? Gari wewe mwenyewe. Mechi ya Jumamosi ni mechi kubwa kwelikweli barani Afrika, ni mechi ambayo tumepokea wageni wengi mpaka sasa hivi. Leo peke yake tumeuza tiketi 200 kutoka kwa watu ambao wanatoka mataifa manne: Malawi,
Rwanda, Zambia na Kenya ambao wamekuja hapa wamenunua tiketi 200 leo ili kuzungumza na nyinyi. Maana yake mchezo huu tunatarajia utakuwa na watu wengi kulikweli. Hivyo kila mmoja wetu anayekuja uwanjani ahakikishe pia anajali usalama wa mwenzake. Tuzingatie yale yote ambayo watu wa usalama watatueleza. Majoti yatakayotumika kwa watu wa mzunguko tutatangaza Jumamosi asubuhi. Tungeweza kutangaza Ijumaa, kwa sababu Ijumaa kuna mchezo mwingine, tutawatangaza siku ya Jumamosi asubuhi. Hivyo ukiamka nyumbani kwako, fata yale yote watu wa usalama watakaokuelekeza, uingie kwenye nafasi yako, ukae kwa utulivu, usubiri Mungu saa 3 usiku. Narudia kuambia kauli yangu ya mwisho kwenu, na hii kauli haitafutika: Yanga tunakwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa.